Masaibu yanayomkumba Wambora yalichukua mkondo mwingine pale viongozi wa dini walipoingilia kati ili kujaribu kumpatanisha na wawakilishi wa kaunti wanaopinga uongozi wake. Mkutano huo uliandaliwa na Askofu Henry Kadhi. Leaders have not really been having what you call effective dialogue. You can dialogue, but not effectively. And we agreed together that we are going to follow the way of dialogue. Lakini hayo ya kijiri, wawakilishi wa kaunti ya Embu wanaompinga Wambora wakiongozwa na naibu wa spika wa kaunti hiyo Ibrahim Swale walisusia mkutano huo ingawa walikuwa wamealikwa. County Assembly must be left to perform its functions with the authority given by the constitution without any intimidation, and nobody is going to intimidate the members of the County Assembly. Viongozi hao walisema kwamba Wambora anapaswa kungojea hadi hoja ya kumtimua itakapowasilishwa ili ajitetee. He cannot purport to run to the bishops or to the churches to have them save them. You can only be saved by the law. Hoja hiyo itawasilishwa hapo kesho. Kwingineko, gavana wa Baringo Benjamin Cheboi amejitokeza kujibu hatua ya baadhi ya wawakilishi wa kaunti kutoa ilani ya kumtimua kama gavana wao. I feel that we should give them time to be able to make their decision, to be able to evaluate the merits and the demerits of their intention to move on motion. And when that happens, we can be able to address it.